Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji wa Kenyan Media, wakaaji wa maeneo ya Nandi County wameweza kuingia barabarani mnamo siku ya Jumatano tarehe ni 24 mwezi wa Mei mwaka 2023 kwa kuweza kulalamikia ama kuweza kulalamikia hali mbaya ya maisha hapa nchini, kupanda kwa bei za bidhaa kama vile sukari ambayo imeweza kupanda hadi shilingi 450 kwa kilo mbili ya sukari mpenzi mtazamaji. Pia ukiona wakina mama wamebeba sufuria mpenzi mtazamaji, walikuwa wanalalamikia hali mbaya ama kupanda wa ama kupanda kwa bei za unga wa mahindi hapa nchini, ambayo bei waliweza kudanganywa kwamba unga umeweza kushuka hadi shilingi 150 kuniradi. Sasa hivi hiyo bei imeweza kuruka kutoka ile shilingi 150 ambayo waliweza kuadahiwa hivi majuzi. Sasa hivi mfuko wa kilo mbili wa unga wa mahindi unauzwa kwa shilingi 240. Hivyo basi wakajao wameweza kujitokeza wakiwa wanalalama na kuweza kumwambia mtoto wao ambaye ni Rais William Samoei Ruto kuweza kuangalia swala kama hilo, kwani hawakuweza kumchagua kuweza kuwanyanyasa. Haya ni maandamano ya duru ya pili kutokea maeneo ya Nandi County, ngome yake Rais William Samoei Ruto kuweza kujitokeza kulalamikia hali mbaya ya maisha. Upande wa Kericho County ni mara nyingine tena mnamo siku ya Jumatatu waliweza kuingia barabarani wakiwa wanaandamana kulalamikia gharama ya maisha pamoja na barabara mbovu ambazo wanasema kwamba walikuwa wanatarajia kwamba serikali ya bottom up itaweza kujali yule Mkenya wa kawaida, kwani sasa hivi imeweza kuwageuka na kuweza kuwadunga dunga kwa makucha, kwa sababu wote wanateseka kama wale ambao wenye hawakuweza kumpigia kura kipindi cha kampeni mwaka 2023. Hivyo kipindi ambapo Wakenya wanazidi kujitokeza kuweza kuandamana, Odinga naye ameweza kusema kwamba sasa ni wakati murwa yeye kuweza kurejesha maandamano barabarani kuweza kulalamikia ile hatua ya Rais William Samoei Ruto kupandisha ushuru, kupandisha bei za bidhaa pamoja na kuweza kukataa kufungua Seva hapa nchini.